Kama ulianza mwaka kwa mbwembwe na vitisho kwamba mwaka huu ni wangu na ni lazima nifanikiwe, kwa mambo yote ambayo ulikuwa umeyapingilia na ulikuwa umeandaa kuyafanya mwaka huu, mimi nakukumbusha tu ya kwamba muda umeenda sana na sasa hivi tupo katikati ya mwaka sasa. Kama bado haujafanya, basi nikukumbusha kwamba aibu inakujia, kwa sababu ilifikia hatua hata mke wako akatukana majirani akiamini kwamba baba watoto hapa kuna kitu anaenda kufanya. Sasa mimi nataka nikuokoe na aibu hiyo ambayo unaenda kukipata. Jenga jengo hili hapa, rafiki utanishukuru sana, na utapata muda wa kujipanga zaidi ukiwa hapo kwako. Hata kama uliwaahidi utajenga nyumba vima vitatu, waambie tu umeamua kujenga kanyumba kadogo ili uweze kuhamia kwanza, ujipange zaidi, utunze material yako humo, wasikuibie mafundi. Hiyo ni sababu pia ambayo watakuelewa. Na watoto wako pia watakuelewa. Hii ni nyumba ambayo ina jumla ya chumba kimoja tu ambacho ni cha maana sana. Ni kikubwa kiasi kwamba unaweza kaishi na familia yako humo. Unaweza kaweka vitanda viwili vikubwa vya 6x6 na bado nafasi ikabaki. Vile vile kuna choo cha public, lakini pia kuna sebule na jiko. Kajengo haka kana upana wa mita 8.4 na urefu wa mita 7 kamili. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ni kajengo ka kisasa lakini pia kazuri. Tofali za bloko. Kama utatumia tofali za block katika uandaji wa jengo hili hapa kwenye upande wa boma, ni tofali 800 peke yake, ikiwa na jumla ya bati 19 za futi 10 na mbao 50 za kench. Hapo umefunga mahesabu yako. Sasa piga mahesabu yako vile ambavyo unajua wewe, uone namna gani ambavyo utatimiza au kukamilisha ujenzi wa jengo hili hapa kwa eneo lolote lile pale ambapo utaenda kujenga. Kumbuka hatukupi idadi au makadirio ya gharama za ujenzi, kwa sababu tunaamini gharama za ujenzi huwa hazifanani. Kwa hiyo kukudanganya ni dhambi pia, kama vile ambavyo wewe ulitaka kuwapiga mikwala majirani zako waachane na wewe na wasikuzoee kwa sababu unaenda kujenga nyumba yako na mpaka sasa huna lolote, basi na mimi pia sitaki nikudanganye, na ninachoweza kukwambia ni kile ambacho nahisi kitakusaidia. Nimekutajia idadi ya tofali, bati na mbao za kench, nafikiri zitakuwa ni msaada sana kwako. Kwa ramani zingine na nyingi zaidi, unaweza kutembelea peji yetu ya ramani za makazi Mpanda. Unaweza kaandika makazi Mpanda kokote kule ambako wewe unatumia mtandao wote wa kijamii, andika makazi Mpanda, utatupata vizuri sana. Kwa nini siwataji idadi za ya material mengine? Ni kwa sababu gani? Material mengine huwa yanabadilika sana kutokana na mazingira ya ujenzi site. Kwa mfano, mtu anaweza kukuambia material yanayotumika kwenye msingi yanaenda kiasi gani? Mchanga, kokoto, kama tutumia mawe, kama tofali, itaenda kiasi gani? Kumbuka kwamba kwa wale wanaotumia mawe, mawe huwa hayana umbo maalum, sio kama tofali unaweza calculate kwa area kwamba litakuwa na ukubwa kiasi gani. Hapana, mawe huwa hayana ukubwa maalum. Unaweza kukutana na jiwe lina umbo la trapezi, lingine lina duara na nini. Kwa hiyo jiwe uwezo calculate kwa idadi kwa sababu halina umbo maalum. Lakini pia ujenzi wa msingi huwa unategemeana sana na shape ya kiwanja, kwa sababu kuna viwanja vingine vina eneo lina mwinuko, lingine lina bonde. Sasa hiyo eneo pia inaweza ikakufanya kuongeza zaidi material, na kuna aina ya udongo ambao unapatikana kwenye eneo lako. Hii pia nayo inaweza ikaongeza material katika uandaji wa msingi wako, kwa sababu watu wanaojenga majengo kwenye maeneo yenye mchanga wanaelewa zaidi, kwa sababu ukijenga ovyo ovyo itafikia hatua sasa mchanga pale ambapo utakuwa umehama, kwa sababu mchanga una tabia ya kuhama. Mchanga ukihama unajikuta jengo lako lote liko juu sana, msingi wake, yani jengo na msingi vyote viko juu. Kwa hiyo inakuwa inahatarisha ubora na uimara wa jengo. Lakini pia wale ambao wanajenga kwenye mfinyanzi, unaweza ukajikuta udongo unasinyaa na kutanuka, unafanya jengo linapanda juu na kushuka. Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji umakini zaidi. Kwa hiyo unaweza kujikuta unatajia material kadhaa kwenye msingi ukakutana na surprise. Sasa ni wewe uchague kuachana na surprise, ujenge kulingana na mazoea na jengo lisiwe na uimara, au ufate utaratibu jengo lile lina uimara lakini utumie gharama. Sasa hiyo inabakia kwa. Lakini kwa wale ambao wanajenga maeneo ambayo yana kokoto, yana udongo mgumu, bravo kwenu na mpo katika sehemu salama zaidi. Unaweza kujenga kawaida na kitu kikasimama kikawa ni unyama zaidi. Nimewaappreciate sana wale watu ambao wamechukua ujasiri wa kujenga nyumba ambazo sasa wanaishi ni kwao. Kuna mtu amejenga chumba chake single, chumba tu peke yake, lakini anaishi yeye na familia yake, labda ana mtoto mmoja, watoto wawili. Anaanza kujipanga akiwa hapo. Kumbuka ni bora zaidi ujipange ukiwa kwako kuliko ujipange ukiwa kwa mtu, kwa sababu ratiba za mtu ni tofauti za zile utakazozipanga. Kumbuka bili unazozilipa wakati ambapo wewe umepanga sio zile utakazozilipa ukiwa unaishi kwako. Nikwambie tu ipo raha na sababu kubwa sana wewe kujenga nyumba yako na kuhamia kwako, ndio maana nikakuletea jengo hili hapa. Ramani kama hizi ni nyingi sana. Hakikisha tu una subscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu huko tuna post video nyingi zaidi zinakuwa na maelezo ya kina kama ambavyo nakuelezea kwenye hii hapa.
TikTok pia tunapost video ndefu, kwa hiyo nako pia hakikisha unatufollow. Facebook hakikisha unatufollow, jina ni Makazi Mpanda. Instagram Makazi Mpanda, hiyo X ambayo ni Twitter kwa sasa. Twitter kwa zamani, lakini sasa ndio X, sawa. Threads, mtandao wote ule pale mpaka B ambao mtandao ni mpya sasa hivi, tunapatikana pia na tunapost ramani huko. Kwa hiyo ukifollow huko, nako pia content zitaendelea kukufikia kwa kadri inavyotakiwa kuwa. Nikukumbusha tu kwamba hakikisha una subscribe, lakini pia kutufollow mtandao wote wa kijamii. Roof plan inaonekana kama hivi, bati litamwaga maji nyuma moja kwa moja, haitavuja hii. Karibu sana. Kwa nini tunaiweka iwe hivi na imwage maji nyuma moja kwa moja? Ni kwa sababu kwanza tunapunguza riski ya ile jengo kuvuja, kwa sababu majengo mengi sana ambayo maji yanavunwa kupitia down pipes gutter yamekuwa yanavuja na yanakutana na changamoto za kuvuja. Kwa hiyo hii ndio kiboko ya kuvuja.